Na mkaribu sana mpenzi mwana sporti popote ulipo, karibu katika darubini weekendi michezo. Mimi ni Art I Lemoka, tudodose viwanjani. Timu ya taifa ya soka ya akina dada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 iliishinda Angola magoli 6-1 katika mchuano wa raundi ya kwanza kufuzu kwa kombe la dunia ulioandaliwa leo katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Valery Nekesa aliifungia Kenya mabao 3, huku Charity Midema akifunga mabao 2, naye Faith Naliaka akaongeza 1 na kuihakikishia Kenya ushindi huo. Mkumbo wa pili wa mashindano hayo umepangwa kuandaliwa Jumamosi ijayo nchini Angola, huku mshindi akifuzu kwa awamu ya 3 ya mchujo huo. Mshindi atachuana na either Botswana au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika awamu hiyo ya 3. Fainali za kombe la dunia kwa akina dada wasiozidi umri wa miaka 20 itaandaliwa nchini Colombia mwaka ujao.